Hapa ni Mtoni Kijichi. Leo nimekuja kutangazia siku ya mita 500. Viwanja hivi vipo viwili. Kila kiwanja kimoja kinauzwa bei milioni 35. Umeona eh? Huduma za kijamii zimefika. Neighborhood iko vizuri. Mtaa mmoja mzuri sana. Lakini pia viwanja vimepimwa na vina approved tayari. Kama unaviona, viwanja vipo tambalale. Viwanja vyetu ni hivi hapa, lakini pia upande mbili tayari vina fence. Pande ya kule vina fence na huku tayari kuna fence. Umeona eh? Mtaa mmoja mzuri sana, lakini pia ni mwendo wa kilomita moja kutoka barabara kubwa ya lami mpaka kufika hapa. Viwanja, kila kiwanja kimoja kina siku ya mita 500. Viwanja vipo viwili, siku ya mita 1000. Kila kiwanja kimoja siku ya mita, kila kiwanja kimoja bei milioni 35. Kwa vyote viwili milioni 70. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.